wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebona mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utamenya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau tuandikie sema comments unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, siku ya leo ni siku ambayo nimekusogezea taarifa nzuri sana kwa washabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, tunafahamu siku chache uongozi wa Geita Gold uliweza kuweka wazi kabisa kwamba wameachana na mchezaji wao George Mpole. Sasa siku ya leo bwana ni siku ambayo engineer Hersi ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba amemalizana na mchezaji huyu ambaye msimu uliweza kupita alikuwepo ni kinara wa magoli. Mimi naweza nikasema George Mpole ni mmoja ya mchezaji ambaye ana uredi mkubwa sana sana. Sasa Dar es Salaam Young Africans wao wameona ni vizuri akaitumikia klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Na hivi ninavyoongea, engineer Hersi ameweza kuweka wazi kabisa ya kwamba tayari ameshamalizana naye kwa asilimia 100. Mimi naweza nikasema ni jambo la heri sana na ni jambo zuri kwa kuwa George Mpole ni moja ya mchezaji ambaye kiukweli anajituma na ana weledi mkubwa sana. Mimi nikukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu pendo kabisa ya Bongo Extra TV, basi wakati ndo huu, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.